Assalamu alaikum. Nianze kwanza kwa kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitujalia leo tunaweza kuingia nyumbani Unguja tukiwa na furaha kubwa sana. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kwamba tumefanya matibabu vizuri. Siwezi kusema kama nimepona kabisa, lakini alhamdulillah tulipoondoka siku tuliporudi. Na washukuru sana pia madaktari tokea hapa, siwatoe shukrani, tangu kituo cha Ziwani mpaka nikapelekwa Rahma na hatimaye nikaenda Nairobi Hospital, ambapo nashukuru nimepata huduma bora ya madaktari bingwa kabisa. Na shukuru sana ndugu yangu Marcel Shaban ambaye kwa hatua za mwanzo ndio alojitolea kutuunganisha na madaktari kule, lakini vile vile niwashukuru sana watu mbalimbali wengine hawatakata kutajwa majina ambao walichangia gharama za matibabu haya, kwa sababu haikuwa gharama ndogo.
na kama mnavyoona tulichukua siku nyingi kubakia Nairobi. Kwa hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote hayo, lakini pia sala na salamu zimshukie mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naamini kwa dua zenu na baraka zake ndio operation hizi zilizokwenda mbili zikafanikiwa. Nimefanywa operation kubwa mbili. Kwanza nilifanywa operation ya mguu ambayo ilichukua takriban masaa 3.5 na nimetiwa screw 4 kwenye mguu, 2 kwenye kisigino na 2 kwa mbele, na zilikuwa pia nyufa nyingine kwenye mifupa mbalimbali, kwa sababu jumla zilikuwa fractures 5 kwenye mguu, lakini nyingine wameziachia akiamini kwamba zitafunga zenyewe kadri siku zinapokwenda. Na baadaye baada ya siku 3 nikafanywa operation ya bega ambayo ilikuwa ndio kubwa zaidi, ambayo kama nilivyoona picha ilibidi kushuka hadi mgongoni, kwa sababu baada ya kufungua walikuta si mifupa tu, lakini hata muscles pia zimeathirika sana. Kawaida kama nilivyosema, huwa wanasema wakipasua mnakuwa mnapata njia, sababu muscles zimegawika sehemu mbalimbali, tafuta njia kupasua. Madaktari wenyewe wanajua hao kufikia mfupa, lakini mimi kwa jinsi nilivyopigwa muscles zilichanganyika zikawa kama pande moja la nyama tu. Kwa hivyo hata kufikia mfupa kidogo ilikuwa kazi ngumu sana. Kwa hivyo operation hii ilifanyika kwa muda wa masaa, tulianza saa 1:30 tukatoka theater saa 9 usiku. Kwa hivyo ilikuwa operation kubwa, lakini nashukuru imefanyika kwa mafanikio, na kwa huku pia nimetiwa screw 2 kuunganisha hasa ile sehemu ambapo mifupa ule unaotoka kwenye bega na kwenye mkono ambapo ilikuwa imeachana kabisa. Kwa hivyo iliunganishwa, na zile sehemu nyingine pia zilikuwa na fractures nyingi nazo zimeachiwa zijitibu zenyewe. Kwa hiyo kwa upande wa matibabu niko hivyo, nimeambiwa mguu kwanza nisiukanyagie mpaka muda ya miezi 3 itimie tangu nilipofanya operation. Mmoja umemalizika, nategemea miezi 2 mingine tusubiri. Na kwa upande wa bega alhamdulillah, hii hatukuchukua siku nyingi, baada ya siku 5 tu baada ya operation niletewa mtaalamu bingwa wa physiotherapy na tumefanya sehemu kubwa. Pamoja kwamba leo mnaona nimeufunga kwa sababu ya vishindo vya usafiri, lakini kawaida huwa tunaufungua, na tumefanya physiotherapy kubwa, na kusema kweli tayari umeanza kunyanyuka na tumeanza range of motion za kuzungusha kidogo, lakini bado ile sehemu ya kwamba uweze kunyanyuka wenyewe kama hivi moja kwa moja peke yake kwa bila kutegemea kitu bado itachukua muda, na mbona pia itachukua kama miezi 2 mingine. Kwa hivyo nashukuru matibabu yamekwenda hivyo. Waliopenda kujua maendeleo ya matibabu yetu, inshallah baada ya miezi 2 nategemea tutakuwa pengine katika hali nzuri zaidi inshallah. Naamini baada hapo tutaanza mazoezi ya mguu vile vile kwa ajili ya kukanyagia. Kwa upande wa nyumbani nashukuru tulivyoondoka sio tunavyorejea, alhamdulillah. Niwashukuru nyote, na hasa nimshukuru kiongozi wetu Maalim Seif Sharif Hamad. Mungu atuwekee, ampe maisha marefu, ampe afya, mapenzi yake makubwa kwetu. Sisi tuko Nairobi, hakuna hata siku moja ambayo ilipita bila kutujulia hali. Siku za mwanzo akipiga asubuhi na usiku, baadaye akawa anapiga kila siku jioni kutujulia hali. Kwa hiyo namshukuru, na kwa namna pekee namshukuru kwa jinsi alivyoongoza Zanzibari hadi kuleta maridhiano kwa mara nyingine tena. Kwa hivyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kumpa hikma na busara kiongozi wetu, lakini zaidi niwashukuru na wanachama na wapenzi na wafuasi wote wa ACT Wazalendo ambao wamempa nguvu na kumunga mkono Maalim Seif akaweza kufanikisha yale, kwa sababu kama si ziara aliyofanya na jinsi ambavyo alipewa nguvu na wanachama mbalimbali kama alivyokuwa akitueleza tangu wakati ule tulipokuwa akiondoka mpaka tumeondoka, tulikuwa tukipata habari zote bila siku kwa taarifa. Kwa hivyo nashukuru, na mwisho kabisa lakini si kwa umuhimu, niwashukuru nyote ambao usiku huu mmeacha yenu na katika kiza hichi mkaja hapo uwanja wa ndege kuja kutupokea kwa upendo mkubwa, kwa mapenzi na kwa furaha, na kutuonesha kwamba haya tukuta sio yetu pekee yetu, lakini ni ya pamoja. Kwa hivyo na bila shaka wengine wamewakuta makubwa kuliko haya. Kuna wenzetu hapo tena duniani wametangulia mbele ya haki, kuna wengine pia wameumizwa,
Kwa hivyo bila shaka mimi siwezi kusema kama nimeumia kuliko wengine ambao tayari washatangulia mbele ya haki, lakini pamoja na hayo mmeacha yenu, mmekuja kujumuika na sisi. Kwa hivyo na mimi nasema kwa niaba ya wenzangu Edi na Suleiman, tunawashukuru nyote kwa mapenzi yao mliotuonyesha, na baada ya hayo tuwape ruhusa sasa tuwe majumbani na sisi mtupe nafasi tukapumzike. Tunawashukuru sana, sisi hatuna cha kuwalipa, Mwenyezi Mungu ndiye atakayewalipa jaza ya kheri kwa mapenzi yenu mliotuonyesha, na inshallah upendo huu tuendeleze mpaka siku moja lengo letu la kuiona Zanzibar huru yenye mamlaka kamili ikitimia katika visiwa vyetu, na inshallah tutatimia. Amin.